Dopest racist name in the game, ladies and gentlemen. Yo, Mops. Mkadumu. It's your Mops on the beat, boy. Off Entertainments, we in the building. Karibuni wanangu katika maisha haya mnayotaka kuingia yakiwa na familia. Tunawakaribisha mwe watoto wapendanao, mwe na mapenzi ya mke na mume, mwe na mapenzi ya kifamilia, mpende familia zenu zote mbili. Maana nyinyi sasa hivi mmeshakuwa viungo, mmeunga familia mbili, ya kike na ya kiume. Mimi kwa jina naitwa Tausi Rashidi. Ni mama mkubwa wa Ashura ambaye ndo bibi harusi wetu. Mama mdogo Amina, mama mdogo wa Ashura. Ashura ni mwanangu, Ashura ni rafiki yangu, Ashura ni mwanangu, Ashura ni rafiki yangu. Mwanangu Ashura, nashukuru umetupa heshima ndani ya nyumba. Unaenda kuanza maisha yako mapya, maisha kuwa na wawili, maisha kuwa na mwenzio. Ashura mwanangu, nakuomba kuwa mvumilivu, kuwa na heshima, waheshimu watu wote wakubwa na wadogo. Kitu kimoja tu nataka nikukumbushe. Asalamu alaikum. Kwa jina naitwa Aunti Sophie. Mimi ni aunti yake na Ashura. Malezi haya Ashura uyaendeleze uendako. Tumekulea vyema Ashura, hatutaki utoe aibu katika ndoa. Ashura, Mwenyezi Mungu akusimamie na akutizame popote uendapo mwanangu. Ndoa ni uvumilivu. Mume, siri ya mume ndani mwanangu, usitoe nje. Umekula, hujala, ingia ndani mwanangu, mshukuru Mwenyezi Mungu. Unapokwenda kwa mumeo, mkaishi vizuri na mumeo. Na kuomba mwanangu Ashura, ukaishi vizuri na ndugu wa mumeo, wazazi wa mumeo, familia nzima ya mumeo. Pia mwanangu Ashura, ukaishi vizuri na majirani zako. Mwenyezi Mungu awajalie huko mnapoenda mpate vizazi bora, mkazae wa kike na wa kiume. Allah afanyie wepesi watoto wenu wawe watoto bora, sio bora watoto. Na pia mwende mkashirikiane. Maisha sasa hivi ni kutafuta. Tangu zamani maisha ni kutafuta, lakini sasa hivi imekuwa zaidi mke tafuta, mume tafuta. Na mnapopata shirikianeni, sio mwanamume umepata chako, mwanamke umepata chako. Shirikianeni ndio mtajenga familia yenu kimapenzi kabisa. Wala msianze kuzungukana mke na mume, mnatakiwa chenu kiwe kitu kimoja. Simu ni kitu kizuri kwa ajili ya mawasiliano, lakini simu ukitumia vibaya unaweza ukashindwa ndoa yako. Na kuomba acha kushika simu ya mume. Simu ya mume kita naomba impeleke kule alipo akaisikilize. Acha kuchunguza vilivyomo ndani ya simu ya mume. Acha kusoma ujumbe wa aina yoyote ndani ya simu ya mume. Siku hizi kuna magrupu. Kuna mume amesema na marafiki wengi chuoni, kazini, shuleni. Kuna magrupu, kila mtu anaongea lake. Lakini ukianza kushika simu ya mume, kwa kweli utapata hasira na ndoa itakushinda. Mashoga Ashura punguza. Sasa hivi umeshakuwa binti, mama tena, unaheshimika. Kwa hiyo punguza mabinti, punguza marafiki wa ajabu mwanangu. Uwe na nidhamu, wapende mawifi, mkwe pamoja na mume wako. Wengine wote mwanangu waweke pembeni. Ya dunia yaweke pembeni. Mtizame Mwenyezi Mungu popote uendapo. Inshallah. Msisahau kumcha Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu ndo mambo yote. Kwa shida na raha, mkimbilie Mwenyezi Mungu. Ninawatakia mwanangu Ashura kizazi chema, na kizazi chenu mkiongoze kiishi katika maadili ya Mwenyezi Mungu.
Ninawatakia kila laheri katika ndoa yenu. Mtakapokuwa mnapata vyenu, mkumbuke na wazazi wenu, maana wao ndo waliowafanya mpaka kufikia hapa mlipokuwepo. Na pia watoto wenu mkawalee kimaisha ya elimu mwanzo mpaka mwisho. Nyinyi ndo mtakaowaleta duniani na nyinyi ndo mnawatafutia maisha, sio kama wazazi wengine wanazaa watoto wanawatelekeza. Wengi sana kwenye maisha ya ndoa wanasema mke na mume, lakini kuna kingine wanakisahau, ni mtoto. Mtoto ukishamleta hapa, ni majukumu yenu nyinyi wote wawili kumwangalia huyo mtoto, mumpe malezi bora. Sio mtoto akawe wa kurukaruka tu, asianzie nasal akaanzie la kwanza. Hapana, mpelekeni nasal, mleeni maisha bora kama mlivyolelewa nyinyi. Mwanangu Ashura, usisahau na ulikotoka. Usisahau ndugu zako, wazazi wako, usisahau wale wote waliokulea. Ninawatakia maisha mazuri na yaliyokuwa bora kuanzia wewe na mume wako na kizazi chenu. Mwanangu Ashura, nakutakia kila laheri kwenye safari yako, na kupenda sana na wapenda wote na Abraham, kila laheri. Cha mwisho kabisa, msisahau Mwenyezi Mungu. Swala ni kila kitu. Mtu akiona kakwazika, tia udhu, nenda katie udhu, fanya swala zako, muombe Mwenyezi Mungu akuondoshe kile kilichokukwaza. Wewe mwanamke na wewe mwanamume, wote wawili simamieni sana kwenye ibada. Ibada ndo kila kitu, Mwenyezi Mungu ndo kila kitu. Mimi sina la zaidi ya kuwatakia maisha yenu mema katika ndoa yenu. Amen. Na kukabidhi mwanangu masufuria haya kwa ajili ya kumpikia mumeo nyumbani, na haya masufuria yako zaidi ya 6. Najua huko nyumbani kwako utakuwa na wageni wengi, japokuwa ni madogo, unaweza kuwa unajitahidi kupika moja unamimina, unamimina. Hii ni vyombo ambavyo utaweza kuvitumia kwa muda mrefu sana. Kwa hiyo naomba mapishi uyazingatie, na ndio maana nimekupa masufuria 6 kwa ajili ya kufanyia kazi ya jikoni. Na kukabidhi hili kabati kwa ajili ya kuwekea vyombo, ambavyo hili kabati umepewa na akina mama. Akina mama zako wote, akina mama wadogo, wakubwa, wamekuzawadia hili kabati ili uweze kuhifadhia vyombo vyako. I'm about to give her that Gooya special. Are you ready, man? You gonna wife me like Nicky after this. Nico, first quarter. Kwanza kabisa namshukuru Mwenyezi Mungu mpaka kwa hapa nilipofikia. Nawashukuru mama zangu
mama zangu wakubwa, mama zangu wadogo, nawashukuru sana na nashukuru kwa zawadi zote na nashukuru kwa shughuli ilipofikia mpaka hapa. Ashura'S name in the game, ladies and gentlemen. Yo, Mops, mkadumu. It's your maps on the beat, boy. Alpha Entertainment, we in the building. Gala kutapilisha ine kuribe kweni ngaende unasanga kale mutima baby mzeleko iwe paka kupela ngala kusungirila ine kuribe kweni ngaende unasanga kale mutima baby mzeleko iwe paka kupela paka kumanda baka vike ponelo final na ipesa mambo yanga final huyu ni wanga neka ine final final na ipesa mambo yanga final huyu ni wanga neka ine final final baby umusuma febove emalanga tufike pano na banouwe ndiwe mbambo yanga ndiwe chalo changa baby kulibe iwe michi kulibe ine ndiwe chabe mai wikinesi ngasulipo ninesi kinesi mulungu ndiye iwitinesi ndiwe ni makonda mai baby ipaka na kumandalira bagesa bakabike ponero balyo ponero balyandi gala kutapilisha ine kulibe kweni ngaende unasanka kale mutima baby iwe paka kupela ngala kusungirila ine kuribe kweni ngaende unasanga kale mutima baby iwe paka kupela kumanda baka vike ponelo final na ipesa mambo yanga final huyu ni wanga neka ine final final Dopest Ashura'S name in the game, na ladies and ipesa gentlemen. mambo yanga final huyu ni mkadumu. wanga neka ine final Alpha Entertainment, we in the building. Mwana fyama sile kwini bandirira batine boni webo fempandirira nakuriwe bengi babangirira bagayi batila titasambirira but I learned how to love you put no one above you so no love to finger super shiny I promise to pull through mwana fefona kusapike chalo chonse niteka nyile tikachiri tonse bale posa mabwele kabatonte our love is the fire batonte and I told you before I'm a king so you a queen just tell me what you need I got everything nipusha kolo yo maps ninankala munyumbolo 4 months just waiting for someone like you someone that I can call my boo